Na kama maji unapata iko na jaba, kuna vivi ndani. Kuna gwethe. Unasema umuhimu wa supu ni kama gani? Huko lazima tukunywa supu huko, huko ni kwa watu wa job huko. Mhm. Ngoze mwili. Ngoze tu ile shukrani. Lakini hapa sasa supu kametosha. Eh. Kote tu temzive, sasa ni kakate kuni, sasa chato ke kuni sasa. Masani ya kunire. Sasa masani ya kunire sasa. Sasa zijipike. Kuna ja kurudi hapa. Mm-hmm. Ah, hizi kuni hapa bana, watu wa... Hii dogi yetu netagwa... Simba. Simba. Hii dogi na hii kuliangi chini, ina heshima zake sana. Sana, yezi. Ina kulianga hapa, tena kuoneshe mali hii kulia kwa sahani yake. Nasikia mtu yeye chukua chakula goje ipea. Ndio hiyo. Ah, ina adabu hii. Hiyo iko na tabia hata hii umbwa inakaa karibu na nyama na hayumi. Kama moja iambia uma. Na ujue inajua umeambia uma ukiekea kwa sahani yake. Eh, big up sana, big up sana. Big up. Ni one of the dogs nimemeet ziko na adabu. Wengine zapenda kuishi naye. Eh. Hapa kuna plenty of activities. Hii pande ngine unaona kuna mboga inakatwa hapa. Atumesema hii mboga ni mboga gani? Ni mboga gani? Hii tunaitanga kirenge. Kirenge unajua ni kienyeji, ile ya kienyeji, ile kienyeji. Sasa hii ni kirenge. Oh. Ile mnaitanga aje huko? Unajua mimi ni mshamba, huyu ni mkienyeji. Mnaitanga aje? Malenge. Malenge. Mboga za malenge. Eh, malenge. Ah. Oh. Sasa hii ndio hii, naitanga hiyo sasa ni mkienyeji. Yeah. Kiangalie unaona? Kitu safi. Kitu safi. Kiosha hivyo sasa. Kweli. Nichambua kiasi. Mm. It's a matter of time. Bado ni mdedle na kufanya mambo yake. Father Akram. Zitaiva tu na zikuzike. Ni moto yupi kwa chakula? Ama? Man kento, ana vile nakata kata vitu hapa. Ah, yeah, yeah. Hmm? Vitu ndedi deadly. Kitu ndedi deadly. Akachumvi sasa aka. Umesema kachumvi umeka how many spoons? Aka kajashika spoon moja. It's a half, half full spoon. Naanza sikia watu wakiteta bado ni nyingi. Sikia watu wakiteta ni nyingi. Sasa machumvi ni chumvi ni Babylon.